ningetaka ni combine like 3 questions. Gen Z wakati walitokea mpaka wakaingia kwa mbunge, they meant a lot. Na hata wewe ni mzee na mzazi, kuna wakati unafikanga mzee anaangalia mtoto wake, anaona huyu amekuwa kijana. Na that alone, kuingia parliament, it really spoke enough. Saa hii ni watu wengi wanauliza if it ya wazee na vijana Gen Z. Saa hii we are talking about leaders who are at the edge of retirement. Yes. Tukiangalia wale wameshikilia hata opposition, the government, Musalia Mudavadi aliingia kwa siasa akiwa 28. Kalonzo aliingia akiwa 30 years. Ngilo aliingia akiwa 35. Raila mwenyewe aliingia akiwa 35. That is a prime age. Wewe unataka hata kama ni mtoto wako na kama mnapenda watoto wa Kenya, wewe kina Uhuru mliingia baadaye. Meaning instead of nyinyi kufight, ile sinema tumeona it's enough for Kenyans. Wao walikuwa na Ruto, sasa hii umeruka kwa Kalonzo. Kalonzo alikuwa na Raila, Raila ameruka kwa Ruto, na imekuwa hivyo over the years. Itafika wakati mgani unaona you need to mentor this Gen Z to take over? The time is now. The time is now. And I'm on record, by the way. Siku hii Gen Z wamelete maneno katika Kenya after Finance Bill 2024 ambayo mimi nilikuwa nimepinga. Rais amewaka chifu kusema hawa they are criminals. Walitaka pindua serikali yake na wakauawa wengi sana. Mimi nikiwa deputy president on the 26th of June niliita press conference Mombasa. Na nikatetea hawa watoto nikasema they have a right to be heard. They are not criminals, they have sons and daughters and they should be heard. Na hiyo ndio msimamo wangu. Mimi katika chama ambayo nimeunda, Gen Z watakuwa part of it. The Gen Zs and millennials. In fact, we have 2 deputy party leaders. One deputy party leader will come from the Gen Z generation. We must mentor and prepare these young children for leadership. We have a responsibility. Sisi hatutaishi milele and we cannot pretend ya kwamba tutakuwa pale miaka yote. But they still need our knowledge and our experience and exposure to us idea because they have not led before. So we must hold their hands. So mimi nakubaliana na wewe. Does that also mean unakumbuka kulikuwa na ufumi where you are the sponsor? Yeah, because niliwatetea. Was that true? Mimi niliwatetea. Kwa hivyo rais na wale watu yake wa usalama wakasema vile Rigiji anatetea Gen Z lazima yeye ndiye alikuwa mdhamini wa hawa. I did not sponsor the Gen Z, but I agree with what they were saying. And I was convinced they were saying the right thing because I was saying the same thing, but nobody was listening to me. Nilikuwa mimi mwenyewe nimepinga finance bill kwa cabinet na kusema haifai na itatatiza wa Kenya. So the Gen Z clamor and my clamor were one. That is why the president was accusing me ya kwamba mimi ndio mdhamini wa Gen Z. But mimi nakubaliana na hawa na ningetaka kuchukua nafasi hii niongee na Gen Z na millennial pale Ukambani. The time is now. Ile mnafanya ni mzuri na tunashukuru. Creating awareness through online space mmefanya vizuri sana, lakini hiyo haitoshi. The real change that we want must come through the ballot. So nataka kuambia watoto wetu na kuwaomba kwa heshima, watoto wetu tunapenda nyinyi na tumefurahia sana ile mmechangia so far, but it's not enough. Muende mchukue vitambulisho na mchukue kura, na siku ikifika mjitokeze mpige kura na mchunge hizo kura. Na nimeona IBC wanasema wale Gen Z they are estimating 9 million new voters. Na wakijiandikisha 9 million uchaguzi umeisha because Gen Z tayari wamechukua msimamo yao wataki William Ruto. If you already have 9 million against him and the church and the payslip holders na Ukambani na Mulima, game shot. So hao watoto wetu tunawapenda na tunawasihi watusaidie kama wazazi wao na kama taifa. Hawa watoto ndio wataokoa Kenya kwa sababu hawa they cannot be compromised. They are tribeless and they are patriotic and they love their motherland. Na kwa hivyo watachangia kiasi kikubwa sana katika ukombozi wa nchi hii, na sisi kama wazazi wao tutawaunga mkono,
tutawashika mkono, tutawasaidia. Kwa chama yangu tuko na caucus ya vijana ambaye deputy party leader atakuwa kijana wa Gen Z, so that either a lady or young men will agree interim, na watakuwa na their own chapter, na hiyo chapter itakuwa very strong. It is a replica of the youth wing in the African National Congress in South Africa. My party will be driven by the Gen Z generation. How ndio wataiongoza hiyo chama? But how will the Gen Z believe you? Because even when we are together with Ruto, ulikuwa serikali ya mboga. Well, they believe me because hatukusikia ukiwatetea by then. No. The day it mattered most, I spoke for them. When they were being killed in Nairobi, I stood for them. So that is enough. And they know me by the way, wananipenda. Mimi ndio nilikuwa ndani ya serikali kusimama kusema usiwe hii watoto wa Gen Z. These are my sons and daughters. I'm on record. I'm not pretending. And I'm not speaking for Gen Z. Saile nimetoka ofisi. I spoke when I was in office because I believe in them. And they believe in me, by the way. I have very many supporters among the young people because they know I'm truthful and I'm genuine. And my party will involve them to a very large extent. You know, at the position of deputy party leader, of the party leader, my deputy will be Gen Z. So that we involve them. We don't just tell them that they're the leaders of tomorrow. They are the leaders of today. And I want to also mentor them. I hold their hand. I have the experience, I have the exposure, they have the knowledge, they have the creativity. My knowledge, their creativity coupled with my experience and my exposure, we should have a very good combination. So the Gen Z, they know me, they trust me because when it mattered most, I stood out for them. And the consequences were very heavy on me. Mimi niliumizwa pale Senate ya kwamba niliongea mambo ya Gen Z nikiwa pale Mombasa. I am a man who have been persecuted because of believing in our young people and standing with them when it mattered most. His Excellency, asante sana kwa kipindi hiki ambacho tunazidi kuzungumza na watu wetu wa Ukambani na wasikilizaji wetu. Kurejesha tena matumaini ya Wakenya, kwa sababu ulikuwa katika mstari wa mbele kuiunda serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo mkiahidi ya kwamba mtajenga wananchi wa Kenya na kuinua matumaini yao, mapato yao kutoka chini mpaka juu. Baada ya kuunda serikali, Wakenya bado wanalia, bado wanahangaika. Mlipoendelea pia na serikali mpaka pia ulipotoka kwa serikali, muna kusudia kufanya nini